Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Channel yetu ina takriban miaka miwili sasa ya Teacher D, na channel yetu mpaka sasa ina jumla ya subscriber 110,010. Natumaini na wewe ni miongoni mwa subscriber hawa. Kama hujawa subscribe katika hii channel, naomba usisahau kusubscribe, kwa sababu ndani ya channel hii tunapeana update mbalimbali za masuala ya elimu, lakini tunapeana update mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ajira na vitu kama hivi hapo. So kama utakuwa interested in update kama hizi, ni kuomba usisahau kusubscribe. Habari njema nilionayo leo kwamba YouTube ukishafikisha subscriber 100,000 waga wanatoa tuzo au zawadi, na sisi leo tumepata zawadi hii ambayo naenda kushare na wewe, ambayo tumeletewa na YouTube, na ni zawadi ambayo mimi mwenyewe bado sijaifungua, na I'm so excited, niko very happy na natamani kuifungua ili nijue ni kitu gani kipo humo ndani. So ninahitaji tufungue pamoja tuone zawadi ambayo tumetumiwa na YouTube baada ya kutimiza subscriber 100,000. Ninao wembe hapa, nahitaji nitafungua kama ifuatavyo. Fungua kama ifuatavyo. Ninakushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuwa mwanafamilia wa kwangu, na ambaye tumekuwa tukishare update mbalimbali, na kwa sasa wanafunzi wanasubiri kuona matokeo ya kidato cha 4, na always nimekuwa nikiwaeleza kwamba anytime yatakuwa announced na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukufahamisha. So yani fungue. Oh yes. Baada ya kutoka kuna karatasi inasema recognize your team. So muhimu sana. Kuna hichi kidude ni kitu gani? Kwanza tuone. Fungue hiki. Sio ni nini? Oh yes, kuna hichi ni kijitambaa cha kufunika pia. Lakini pia hapa tunayo hii ni barua. Imeandikwa na mkuu wa CEO wa YouTube, anaitwa Susan, na maelezo mengi ambayo yananipongeza kama cheti fulani, right, kutimiza subscriber 100,000. Na mwali mwenyewe ambaye tulikuwa tukimsubiri ndio huyu hapa, right, yupo kwenye gazeti. Hii ni zawadi kwa mtu ambaye anakuwa ametimiza subscriber 100,000. So kwa sababu channel yetu imefikisha subscriber 100,000 na sasa hivi wapo 110,000, ndio maana tumepata hii zawadi. So wewe nahisi ni miongoni mwa watu ambao tunatakiwa kusherehekea pamoja, kwa sababu mimi peke yangu nisingeweza kupata watu kama hawa. So tunaenda kuitoa kabisa. Oh yes, right. Kwambia presented to Teacher D for passing 100,000 subscriber, right? Na nafikiri na wewe unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao tunastahili kusherehekea pamoja. Niendelee kukushukuru sana wewe ambaye umekuwa member tokea tumeanza mpaka hivi tulipo. Ni hatua kubwa ambayo tumepiga, na natarajia kuendelea kutoa vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo hii ni sherehe moja ambayo mimi peke yangu siwezi kusherehekea, bali wewe ambaye umekuwa member, tumesupportiana all the time mpaka tumefikisha hapa. Sasa tunaisubiria tuzo nyingine ya subscriber 1,000,000. Na mpaka sasa hivi Tanzania kuna tuzo mbili tu. Kuna hii ambayo inaitwa silver, lakini kuna nyingine inaitwa gold kwa mtu aliyopata subscriber 1,000,000. Inakuja kutolewa tena mtu anayepata subscriber 10,000,000, na mpaka sasa hivi Tanzania hakuna mtu mwenye subscriber 10,000,000. Hata Diamond mwenyewe hajafikisha. So mimi ninayo hii, na iliyobaki ni ya 1,000,000. So I'm so happy, na natamani sana tusherehekee pamoja, kwa sababu wewe na mimi ndio tuloweza kulifanikisha hili. Thanks for watching. Nikuombe usisahau kusubscribe, kwa sababu hii ni hatua, na nitaki kuwatia moyo baadhi ya watu wengine ambao wanatamani kuanzisha channel. Mimi nikwambie kwamba mpaka kufika hapa si kwamba nina ufahamu sana au nina ujuzi au ninatumia teknolojia kubwa au nafanya nini. No, ninatumia almost kazi zangu nyingi nafanya kwa simu, umeona, na vitu vyangu vingi navitumia kwa mfumo wa simu. Na baadhi unaona hiki ninachorekodia, hii ni kamera, lakini nitakuja kukuonesha siku moja ninavyofanya kazi zangu. Kamera ukiangalia vitu ninavyovitumia ni very local, lakini until this time cha muhimu ni kuwa tuna content. So nahitaji kuwashauri hata watu ambao mnatamani kuanzisha, kama unatamani kuanzisha channel, unaweza kanishirikisha nikakupa namna ya kuanza.
na mimi nilianza mpaka kufikisha watu 100,000, it means kuna kitu tayari nimesha kigain, so siwezi kuacha kushare na wewe. So kama utatamani kujua namna ya kuanzisha channel, vitu gani vya kufanya, vigezo vya kufuata, nini mpaka upate kulipwa, mimi nilikuwa sijui chochote, lakini humu kwenye YouTube nimejifunza. Sasa hivi ninaweza napokea fedha yangu, ninaweza I know everything. Hii kamera nayo rekodia yenyewe nimenunua kwa pesa za YouTube. Vitu vingi ninavyofanya japo sio kubwa sana, lakini at least I'm doing something. So kama utakuwa interested, natamani nawe kuanzisha channel mpaka ufikishe kiwango hiki cha subscriber 100,000 na kuendelea, niandikie kwenye comment hapo. Ninakushukuru sana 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 sana. Kuna watu wengi ambao wamenisupport sana, nimekuwa nikiwaona. Anyway, watu wako mbali, they don't know me, lakini wamekuwa wakinisupport. Thank you so much. Na wewe ambaye ndio hujasubscribe, basi subscribe kwenye hii channel. Sisi tunapeana update especially za elimu, masuala ya shule. Tunafundishana form 1, form 2, form 3, form 4 mpaka form 6. So na vitu kama hivyo. Masomo ninayofundisha mimi ni geography, history, Kiswahili pamoja na civics. Lakini ninatoa mbinu mbalimbali za mwanafunzi afanyaje ili aweze kufaulu, lakini pia ninatoa ajira na vitu kama hivyo. So kama utakuwa interested in update kama hizi, ni kuomba usisahau subscribe. Thanks for watching. See you next time. Hii zawadi yetu ni zawadi yako. Bye bye.